Ini Nana. Ini. Nimejaribu kukutoa Okay, kwanza kitu ya kwanza ni rudishie vitu zangu zote. Mnyi muendelee. Kwanza anza na hizi. Pati vitu zangu. Tafadhali niache kwanza hii simu kwanza. Kwani simu ni yake? Acha na hii simu kwanza. Nipate kwanza unirudishie pesa yangu ya nywele. Nilikutumia hata ni juzi ile. Kwani nilifanya kutumia pesa yaani utengeneze nywele yote kwa mwanaume mwingine? Tuende salon na. Wewe kwanza hata hapo. Ngojea. Wewe hebu acha na hizo kwanza. Wewe nipatie vitu zangu. Nipatie vitu zangu. Nipatie vitu zangu. Nipatie vitu zangu. Hapo ndio nipomwenye ile sasa. Wewe kwanza hebu kwanza. Sasa unamaanisha nini? Hauna ndoo. Mimi sina ndoo. Wewe. Fanya hivi wewe kama wewe sikiza, sitaharibu. Wewe wachana na mimi hata na mimi. Hapana. Sasa kwani wewe unanipenda ama unapenda vitu zangu? Kwendeni huko hata na nyinyi. Kwendeni huko na nyinyi. Wewe kwa maisha yangu. Unaniambia hata una ndoa ya wewe. Wewe kwa boyfriend wako bwana. Please. Aki babe please. Nini babe? Please. Hadi unaniita babe kitu gani? Enda na huyo. Ama ni mkia tunataka. Chukua hizo viatu. Hapana babe. Enda na yeye. Hapana. Please.